Mtambo wa ndwele ndiye mganga. Kwa kawaida, mtu anayejua kasoro ya jambo au anayejua kutatua jambo, yeye tu ndiye tabibu. Kwa mfano wa kawaida, mtu anayejamba au mtu anayeharibu hewa au kwa lugha ya kawaida mtu anayenyamba, yeye tu ndiye anayejua jinsi ya kutatua jambo hilo. Ashakum si matusi. Kwa maisha, mapenzi kikohozi hayawezi fichika. Hivyo basi ni ngumu kuficha tabibu wa jambo. Ni kama kumfunika mdomo kibogoyo aliyeota meno. Haiwezekani. Hivyo basi ni vyema kumbuka kwamba mtambua ndwele wakati wote ndiye mganga. Na huo basi ndio usia wangu.